Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminari Online TV, katika mwaka wa kiliturujia wa kanisa kuna sherehe, sikukuu na kumbukumbu nyingi za mama yetu Bikira Maria. Lakini sherehe kubwa za mama Maria zipo nne. Ya kwanza ni Bikira Maria mama wa Mungu, ambayo tunaadhimisha tarehe moja mwezi wa kwanza kila mwaka. Ya pili ni kupashwa habari Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu, ambayo tunaadhimisha tarehe ya 25 ya mwezi wa tatu. Ya tatu ni hii ya kupalizwa mbinguni mama Bikira Maria, tunaadhimisha tarehe 15 mwezi wa 8. Na ya nne ni Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, ambayo tunaadhimisha tarehe 8 mwezi wa 12. Kati ya sherehe hizi nne, sherehe tatu, yaani sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, sherehe ya kupashwa habari Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu, na hii sherehe ya kupalizwa mbinguni mama Bikira Maria, ni sherehe za lazima au ni sherehe za amri kulingana na mkusanyiko wa sheria za kanisa, sheria namba 1246 kipengele cha kwanza. Ndugu zangu, tukio hili la kupalizwa mbinguni Bikira Maria huwa tunalitafakari na kulienzi kila tunaposali rosari takatifu, matendo ya utukufu, tendo lile la nne, ambalo huwa tunasema Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tumwombe Mungu atujalie kufa vizuri. Baada ya utangulizi huo mfupi, ndugu zangu, ningependa sasa tuangalie kwa ufupi historia ya sherehe hii. Historia sherehe hii ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria ilianza kuadhimishwa tangu karne ya tano baada ya Kristo. Mtakatifu Juvenali wa Yerusalemu mnamo mwaka wa 451 katika mtaguso mkuu wa Chalcedon alikiri waziwazi kwamba kutokana na machimbuko ya kihistoria, mama Bikira Maria baada ya kifo chake hapa duniani alipalizwa mbinguni mwili na roho. Sasa wanahistoria wanathibitishaje jambo hili? Wao wanasema kwamba Bikira Maria alikufa kifo cha kawaida na akazikwa kulingana na tamaduni za Kiyahudi. Lakini baada ya maziko yake, kesho yake watu walipoenda pale kaburini kutazama mwili wake, walikuta mwili haupo. Na pale ambapo mwili wake ulipokuwepo, wakakuta pana mawaridi, pana maua. Fundisho hili msingi, ndugu zangu, la kanisa na la imani yetu kwamba mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho liliidhinishwa rasmi na Papa Pius wa 12 mnamo tarehe 1 Novemba mwaka 1950 katika encyclica yake ijulikanayo kwa jina la Kilatini Munificentissimus Deus. Na tangu siku hiyo mama kanisa amekuwa akiadhimisha sherehe hii tarehe ya 15 ya mwezi wa 8 kila mwaka. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunapoadhimisha sherehe hii kubwa ya kupalizwa mbinguni mama Bikira Maria, tunaweza kujiuliza na tunapaswa kujiuliza, kwa nini mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni? Katika kuthibitisha kupalizwa mbinguni mama Maria, Mtakatifu Alfonso wa Liguori katika kitabu chake Glories of Mary, yani utukufu wa Maria, aliandika hivi: kwa kuwa kifo na mwili kuoza kaburini ni matokeo ya dhambi, ni adhabu ya dhambi, ilimpendeza Mungu kwamba mama wa Mungu, yani Bikira Maria, asipate adhabu hiyo. Na ilimpendeza Mungu kwamba Maria fanane na mwanae katika mambo yote. Hivyo Mungu alinuia Maria afe, lakini afe kifo kitamu na chenye furaha. Sasa hapo tunaweza kujiuliza, kifo kitamu na chenye furaha maana yake ni nini? Mtakatifu Alfonso anaendelea kusema kwamba kuna mambo matatu ambayo hufanya kifo kiwe kibaya na kichungu. Jambo la kwanza anasema ni mtu kufa ili hali amejishikamanisha na ulimwengu na akamweka Mungu kando. Mtu akifa katika hali hiyo, Mtakatifu Alfonso anasema kifo chake kinakuwa kibaya na kichungu. Jambo la pili anasema ni mtu kuwa na huzuni, kuwa na masikitiko kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu ambayo aliyafanya, na pengine hakupata nafasi ya kutubu, kuungama na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Alfonso anasema mtu akifa katika hali hiyo, basi kifo chake kinakuwa kibaya na kichungu. Na jambo la tatu, ndugu zangu, Mtakatifu Alfonso anasema ni mtu kufa ili hali hana uhakika kwamba kuna wokovu, hana uhakika kwamba kuna maisha baada ya maisha hapa duniani, hana uhakika kwamba kuna maisha ya umilele, kuna maisha ya mbinguni. Mtakatifu Alfonso anasema mtu akifa katika hali hiyo, basi kifo chake
kinakuwa kibaya na kichungu. Sasa kifo cha Maria hakikuwa na hata chembe ya mambo hayo matatu tuliyoyataja. Kwa nini? Kwa sababu yeye mama Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, yeye ni mama wa Mungu na alikuwa na uhakika kwamba ataurithi uzima wa milele mbinguni. Hivyo kwa mama Maria kifo kilikuwa kitamu na chenye furaha, kwa kuwa ndicho kilichomuunganisha kwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na hivi akamjalia kupalizwa mbinguni mwili na roho. Pia ndugu zangu, kulingana na tamaduni na mapokeo ya Kiyahudi, mwili wa binadamu huoza kaburini kwa sababu ya kutenda dhambi. Sasa mama Bikira Maria hakuwa na dhambi na hakutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu alikingiwa dhambi ya asili. Hivyo hakukuwa na sababu yoyote ya mwili wake kuoza kaburini. Ndiyo maana akapewa neema hiyo ya kupalizwa mbinguni mwili na roho. Zaidi ya hayo ndugu zangu, kwa nini mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni? Ni kwa sababu alishiriki kikamilifu katika safari ya ukombozi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alishiriki katika kazi ya Kristo ya kukomboa ulimwengu. Tunafahamu vizuri tangu Yesu anazaliwa mpaka Yesu anakufa pale msalabani, mshiriki mkubwa wa mama Bikira Maria katika safari hiyo ya ukombozi. Hivyo ikampendeza Mungu kwamba baada ya maisha yake hapa duniani apate tunda la ukombozi huo kwa ukamilifu wake, yaani kupalizwa mbinguni mwili na roho. Hivyo ndugu zangu katika Kristo, ni kweli kwamba mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, na tuna matumaini kwamba nasi tutafika huko alipo mbinguni. Ndio maana huwa tunapenda kuimba ule wimbo mzuri: uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Wapendwa katika Kristo, Bikira Maria ndiye sanduku la Agano Jipya, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 aya ya 19 na sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya sita. Ndani mwake hakuna zile mbao mbili, fimbo ya Musa na mana kama ilivyokuwa katika sanduku la Agano la Kale, ila ndani yake amembeba Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye tabernakulo ya kwanza kabisa kumbeba Yesu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, mwana wa Mungu. Hivi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uwepo wa mama huyu na kwa maombezi yake yanayotusaidia tufike huko mbinguni alipo, na tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Leo tunapoadhimisha sherehe hii ya kupalizwa kwake mbinguni, ningeomba tujikumbushe mambo mawili. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tujitahidi sana kumjifunza mama yetu Bikira Maria. Tumjue ili tumpende, kwa sababu huwezi kupenda kitu au mtu ambaye humjui. Na tunawezaje kumjua mama yetu Bikira Maria? Kwanza kabisa kupitia maadhimisho yake mbalimbali. Sherehe, sikukuu, kumbukumbu za lazima, kumbukumbu za hiari ambazo zipo katika mwaka wa kiliturujia. Tuzipitie, tujifunze, tujue zinamaanisha nini. Kama leo tunapoadhimisha kupalizwa mbinguni mama Bikira Maria, itatusaidia kumjua zaidi. Lakini pia tutamjua kupitia litania zake, kupitia sifa zake ambazo watu wanazisali mara kwa mara kuunganisha na sala ya Rozari Takatifu. Lakini pia tutamfahamu zaidi kupitia sala mbalimbali, hasa sala ya Rozari Takatifu. Tuwe na rozari kwa ajili ya sala, sio kwa ajili ya kuvaa tu shingoni au kutundika kwenye magari au kuweka mfukoni. Hapana, tusali rozari. Ni sala ya familia, ni sala ya jumuiya. Lakini zaidi sana ndugu zangu, tufanye hija kwa heshima mama yetu Bikira Maria. Tuna vituo mbalimbali vya hija, twende huko, tutembee huko, tufanye hija kwa heshima mama Bikira Maria. Zaidi ya hayo ndugu zangu, tujiunge na mashirika mbalimbali ambayo yapo kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Kwa mfano, shirika la Lejio ya Maria ambalo pingo najua labda ni kwa ajili ya wazee, kitu ambacho sio kweli. Ni kwa ajili ya kuanzia watoto, vijana, watu wa makamo na hata wazee. Tujiunge na shirika hili, lakini pia lile shirika la Bikira Maria ambalo tungetamani wasichana wote waingie humo ili wajifunze tunu, wajifunze sifa za mama yetu Bikira Maria na waziishi katika maisha yao. Basi kwa kufanya hivyo ndugu zangu,
tutaweza kumjua zaidi Mama Bikira Maria, kumpenda naye atatupenda na atatuombea kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili, ndugu zangu, ningependa tutambue kwamba Mama Bikira Maria ni malkia. Hivyo tunamhitaji sana ili kumfikia mfalme, na huyu mfalme si mwingine ila ni Bwana wetu Yesu Kristo. Unaposoma maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Wafalme, kuna wafalme ambao walikuwa na wake wengi sana. Mfano Mfalme Daudi na hata mwanaye Sulemani walikuwa na wake wengi. Lakini aliyekuwa na sauti kwa mfalme sio mke wa mfalme, ila ni mama wa mfalme. Na hivi watu walijua waziwazi kabisa kwamba ukitaka jambo lako lifanikiwe, lipite kirahisi kwa mfalme, zungumza kwanza na mama yake. Sasa katika Agano Jipya, mfalme ni nani? Na mama wa mfalme ni nani? Mfalme ni Bwana wetu Yesu Kristo, na mama wa mfalme ni Bikira Maria. Tumkimbilie, tumlilie, tuombe kupitia maombezi yake, naye atatuombea kwa mwanaye na Mungu atatusikiliza. Mama huyu, ndugu zangu, hajawahi kumwacha yule anayeomba msaada wake, kama tunavyosali kwenye ile sala ya Kumbuka e Bikira Maria mwenye rehema, kwamba tokea zamani zote haitambulikani kwamba amewahi kumwacha yeyote aliyekimbilia ulinzi wake. Lakini tusisahau lile sharti mama alilotupa, ndugu zangu, katika Injili ya Yohane sura ya pili aya ya tano, ambapo alisema kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Yale ambayo Yesu anatuagiza katika neno lake, yale ambayo yapo katika amri za Mungu, tuyatekeleze, tuyaishi, tuyafanye yawe sehemu ya maisha yetu, ili tunaposali kupitia maombezi mama yetu Bikira Maria, basi Mungu aweze kutusikiliza na kutusaidia. Ndugu zangu katika Kristo, Mzaburi katika Zaburi ya 45 anasema, mkono wa kuume amesimama Malkia, mkono wako wa kuume amesimama Malkia. Ni kweli huko mbinguni aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni Malkia, na huyu Malkia si mwingine ila ni mama yetu Bikira Maria, ambaye ana nafasi kubwa sana katika safari yetu ya wokovu. Tusimwache, tumkimbilie daima, ili kwa maombezi yake sote tujaliwe kufika mbinguni baada ya maisha yetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.